Yes, bro, mambo vipi? Ujambo na karibu Omede kutoka chako bora. Je, usielezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Omede kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya jamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya dada wa taifa Ozef Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana kubwa Diamond Platinum Harmonize, lakini pia bidada Zuchu. Hii ni baada ya watoto hawa bana kutuma salamu za pole. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mtandao jamii baada ya jengo lilokuwa Kariakoo bana kuanguka na kuwafunika watu na kusababisha majeruhi wengi sana, lakini pia kusababisha baadhi ya vifo. Na tumeona kwamba hivi sasa bana nchini kwetu Tanzania taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana, taarifa ambayo imekuwa ikitrend sana ni juu ya hilo jengo huko Kariakoo bana kudondoka na kusababisha baadhi ya vifo kama nilivyokuambia hapo, lakini pia kusababisha baadhi ya majeruhi kwa ndugu zetu. Sasa baadhi ya wasanii na watu mashuhuri hapa nchini Tanzania wamekuwa wakitoa salamu za pole, lakini pia wamekuwa wakikimbilia eneo la tukio kwenda kufanya uokoaji, kwa sababu mpaka siku ya jana bado uokoaji ulikuwa ukiendelea, kwa maana kwamba baadhi ya mili ambayo imekufa tayari serikali imekabidhi kwa ndugu zao, lakini pia baadhi ya mili ambayo ipo katika majeruhi, kwa maana kwamba mili ambayo imepata majeraha kutokana na hilo anguko la hilo gorofa huko Kariakoo jijini Dar es Salaam ilikuwa imepelekwa baadhi ya hospitali, ikiwa hospitali ya Muhimbili huko jijini Dar es Salaam, hospitali ya Amana, na zote hizi ni hospitali za rufaa bana. Kiukweli serikali yetu ya nchi yetu Tanzania bana, baadhi ya Watanzania wamekuwa wakipongeza juu ya jitihada hizi ambazo wamekuwa wakizifanya tokea tumepokea taarifa ya anguko la ile jengo na kusababisha maafa kama haya ambayo nimekusogezea hapo mpenzi fadu wetu Bo Media, kwamba baadhi ya watu wamekufa, lakini pia baadhi ya watu wamepata majeraha na serikali imetangaza kwamba kuwasaidia wale wote ambao ni majeraha mpaka kurudi katika leo ya kawaida. Lakini pia serikali ilitangaza ya kwamba imesimamia mazishi, kwa maana kwamba wale wote ambao wamekufa kukabidhi hizo maiti kwa ndugu zao, lakini pia kusimamia mpaka pale ambapo watakapokuwa wamepelekwa kwenye nyumba zao za milele bana, kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki lakini pia baadhi ya Watanzania waliendelea kutuma salamu za pole, lakini pia wameendelea kuomboleza juu ya misiba ya ndugu zetu ambao imetokea huko jijini Dar es Salaam Kariakoo baada ya jengo kuanguka kama nilivyokuambia hapo mpenzi Fatbo Media, na baadhi ya wasanii kutuma salamu za pole, lakini pia baadhi ya wasanii kufika eneo la tukio. Sasa bidada Mange Kimambi of the Marekani ameamua kuchukua wasaa kulizungumzia hili swala kwa kuachana makavu, lakini pia kuwavaa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa kituma tu salamu za pole lakini wameshindwa kufika eneo la tukio wakati wapo hapo hapo Dar es Salaam, ikiwemo wale mkubwa Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata shambulio kubwa sana kutoka kwa bidada Mange Kimambi kwa kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao hapo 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 Tanzania, lakini ameshindwa hata kwenda eneo la tukio. Mbadala wake amekuwa tu akituma salamu za pole, amekuwa akituma sijui lambilambi ya kutoa pole kwa wale wote ambao wamefiwa, lakini pia kwa wale wote majeruhi. Sasa pole itasaidia nini wakati bado uokoaji unaendelea hapo Kariakoo? Ni heri angesogea basi kwenda kuleta mchango wote ule ambao yeye kama nguvu kazi ya taifa angeweza kusupport kwa namna moja au nyingine, kuweza labda kutoa baadhi ya watu ambao wapo huko chini ya jengo kuliko kuanza kuzungumza tu kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui ameguswa na kutoa pole. Kutoa pole alafu kushindwa kufika eneo la tukio ni swala ambalo kama vile alikustahili hivi kuonekana kwa msanii kama bwana mkubwa Harmonize. Lakini kwa upande wa Diamond naye pia tuliona siku ya jana kupitia ukurasa wake Instagram bana, upande wa Insta story aliposti ujumbe ambao unaonekana kwamba kama vile ametoa salamu za pole kwa kusema kwamba yeye kama mkurugenzi wa Safi anatoa pole juu ya tukio ambalo limetokea siku ya Jumamosi, na kusema kwamba ametoa pole kwa ndugu zetu wote ambao wamepata majeraha, lakini pia wale ambao wamekufa, na Mungu azidi kuwatia nguvu familia hii ambayo imepokea msiba, lakini pia Mungu aendelee kuwatia nguvu wale wote ambao wamepata majeruhi. Yeye kama mkurugenzi wa Safi na timu nzima ya Safi inatoa pole, lakini pia inapongeza serikali yetu ya Tanzania na jeshi JWTZ bana kwa kuendelea kutoa msaada mkubwa sana, kuendelea kufanya ukoaji kwa wale ambao wapo chini ya hilo jengo. Sasa baada ya Diamond kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki walimpongeza Diamond kusema kwamba hiki ambacho amekifanya ni kitu kizuri, kwa maana kwamba yeye kama msanii mkubwa kutoa salamu za pole ni swala ambalo huenda likaleta faraja kwa wale ndugu ambao wamepata maafa kwa ndugu zao. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi, kama vile akumpongeza bwana kubwa Diamond, naye pia amemwataki Diamond kwa kusema kwamba swala la yeye kutuma salamu za pole, swala la yeye kusema kwamba sijui anatoa pole aliwezi kusaidia, ni heri naye pia angesogea eneo la tukio ili aweze kufanya uokoaji pia kama alivyofanya bwana kubwa Alikiba, lakini pia kama alivyofanya mzee mzima Mwakinyo bana. Tumeona siku ya juzi jana Mwakinyo na mzee mzima Alikiba bana walikuwa eneo la tukio kuendelea kufanya uokoaji, mtu kama
kama Mwakinyo kuvaa mavazi ya kwenda kuokoa, mtu kama Alikiba kuvaa mavazi ya kwenda kuokoa ni jambo la heri, lakini pia ni jambo zuri kuliko wao pia nao wangekaa kusema kwamba tume salamu za pole kama ambavyo wamefanya. Haitaweza kusaidia kutuma salamu za pole, ni bora ufike eneo la tukio uweze kufanya chochote kile ambacho kinaweza kikaleta mchango kuweza kuwasaidia baadhi ya ndugu zetu ambao bado wapo huko chini, kwa sababu mpaka siku ya jana tumeona mmoja pia ametolewa baada ya kukaa siku kama tatu hivi huko chini ya jengo. Kwa hiyo shida kwamba huenda naye pia Diamond angekuepo, huenda Harmonize angekuepo, wangeweza kufanya uokoaji kama hawa Hassan Mwakinyo na mzee mzima Alikiba na Mange Kimambi, kumpongeza Alikiba na Hassan Mwakinyo kwa hiki ambacho mkifanya kuepo hapo. Lakini pia sio hawa tu, wasanii wengi walikuwemo hapo kwenye eneo la tukio na pia wamefanya uokoaji, na ndio hiki ambacho Mange Kimambi amekuwa akikitaka. Kwa hiyo kwa hawa ambao wamekuwa wanatuma tu salamu za pole bila kufika eneo la tukio, kiukweli sio jambo zuri, kwa maana kwamba ni heri wangefika eneo la tukio kufanya uokoaji, ingeweza kuleta faraja, lakini pia ingekuwa vizuri zaidi kuliko kutuma hizi salamu za pole. Limeweza kuzungumza bidada Mange Kimambi kupitia kwa sababu ya Twitter juu ya ambacho kimeonekana kwa baadhi ya wasanii ambao kutoka Tanzania na kuona kwamba kama video wanalinga hivi, kwa sababu hata misiba amekuwa hawaendi hivi sasa, kiwemo bwana mkubwa Diamond amekuwa akirushwa sana maneno hivi sasa kutoka jamii kwamba misiba mingi ambayo imekuwa ikitokea hapa Tanzania amekuwa haendi. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond kama vile amekuwa akijisikia hivi, na kwa upande wa Zuchu naye pia hivyo hivyo, Mange Kimambi amemrushia maneno na baadhi ya wasanii wengi ambao wamekuwa wakipost tu bila kufika eneo la tukio. Sasa baadhi ya mashabiki wamemvaa Mange Kimambi kusema kwamba wote hawezi kwenda eneo la tukio bwana, wale ambao wamekwenda inatosha, kwa sababu wale pia wametoa mchango mkubwa sana kuendelea kusupport baadhi ya ndugu zetu. Lakini watu kama kina Diamond, watu kama kina Harmonize, kina Zuchu kutuma salamu za pole kupitia mitandao ya kijamii ni jambo zuri tu, kwa sababu wao kama wasanii wameona kwamba ni bora watumie mitandao ya kijamii ili kutengeneza mazingira, kuwapa faraja, kuwapa courage baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa wengine wamefiwa na ndugu zao, lakini pia wengine ambao wamepata majeruhi. Kwa hiyo wao ni kosa liko wapi kwa upande wa Diamond? Lakini Mange Kimambi bwana amekuwa tu akimzungumzia vibaya Diamond kumtoka kijamii, hawezi kumzungumzia jema Diamond hata siku moja. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mzungumza Mange Kimambi hawezi kumuunga mkono, hata kama Diamond na Harmonize sijui na huyo Zuchu hawakuweza kufika eneo la tukio. Lakini kitendo cha watu kupost kwa mtandao wa jamii kusema kwamba wametoa salamu za pole pia inatosha, kwa dhahiri shida kwamba baadhi ya mashabiki wamemwataki Mange Kimambi kusema kwamba Diamond, Harmonize na mwanadada Zuchu hawana kosa kutokufika eneo la tukio, wale ambao wamefika inatosha. Lakini mpaka sasa bado zoezi la uokoaji linaendelea kujini Dar es Salaam, na siku ya jana tumeona ametangaza vifo zaidi ya 16, kwa maana kwamba na siku ya jana tuliona viwanja vya Mnazi Mmoja huko jijini Dar es Salaam bana wameaga miili ya wenzetu na wamekabidhi kwa baadhi ya ndugu zao kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini pia kwa wale ambao wamepata majeraha bado wanaendelea kutibiwa kwenye hospitali mbalimbali huko Dar es Salaam, kama nilivyokuambia hapo, hizo hospitali za rufaa, kwa maana kwamba hospitali za serikali ikiwa Muhimbili, hospitali ya Amana na hospitali nyingine huko Dar es Salaam ambazo zimepokea baadhi ya majeruhi kuendelea kutekea katika swala zima la kuwapa college na faraja. Lakini pia tunaendelea kupongeza serikali yetu tukufu ya nchi yetu Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta mchango mkubwa sana kwa baadhi ya ndugu zetu ambao wamepata majeruhi, lakini pia kwa kuendelea kutoa baadhi ya fedha kwenda kuhakikisha taratibu za mazishi kwa hawa ambao ndugu zetu wametotoka bwana. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba sisi kama Biomedia pia tunaendelea kuipongeza serikali yetu ya nchi yetu Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho amekifanya kuendelea kusupport baadhi ndugu zetu na kuendelea zoezi la uokoaji. Lakini pia sisi kama Biomedia tunatoa shukrani zetu kwa jeshi la JKT hapa nchini Tanzania kwa kuendelea kutoa mchango mkubwa kwa ajili ya kuendelea kufanya uokoaji kwa ndugu zetu na wale ambao wameokoa. Tunaendelea pia kuwaombea Mungu azidi kuwatia nguvu, endelee kuwa na moyo huu wa kuendelea kusaidia baadhi ya ndugu zetu ambao watakokuwa wamepata majanga mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania. Sisi kama Biomedia pia tunatoa pole kwa wafiwa wote, lakini pia tunatoa faraja kwa kipindi hiki kigumu kwa wale wote ambao wapo kwenye majeruhi, na roho za marehemu zipumzishwe kwa amani, amen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake limidiwe. Lakini kwa upande wa wale ambao majeruhi bwana, tunaendelea kuwapa faraja, lakini pia tunaendelea kuwatia moyo, Mungu atawasimamia na atarudi katika leo ya kawaida, waendelee kujenga taifa letu la Tanzania. Alikuwa nami mwanzo patofikia, this is the voice of our logist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back in our C4 app.